Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Feaboy TZ, karibu tena katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video kama hizi na uweze kunufaika na video zetu. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu. Karibu na asante. Leo nimekuletea website inayoitwa T-Mining. T-Mining ni website ambayo unaweza ukafanya mining za cryptocurrency, ukaweza kupata kuanzia $10 hadi $590 kwa siku. For example, calculation of referral commission pia zitakuwepo, utapata referral commission, lakini pia nataka nikakuonyeshe service ambazo zinapatikana katika website hii. Service ya kwanza ni cloud mining. No need to configure equipment at home. No need to manage. We help you run the most advanced Bitcoin mining. Lakini kuna detailed statistic utaweza kuziona, data protection, accessibility, expert team, support pia itakuwa 24 hours out of 7 days. Hapa cha kufanya uta-click sehemu iliyoandikwa start mining. Then baada ya kuklik sehemu hiyo iliyoandikwa start mining, utaweza kuona okay, uta click hapa start mining. Hapa kama utahitaji huduma yoyote na website kujua chochote, basi ndipo utaweza kuona information hizi zilizoko hapa. Kwa hiyo kuna Telegram, unaweza ukawa contact kwenye Telegram, lakini pia kuna WhatsApp number ziko hapa, preference policy ziko hapa, usage policy, contact us, about us iko hapo. Na investment inavyoonekana ni kama hivi: try operation for newcomers $100 USDT, 6 hours income 0.7 up to hiyo. Okay, sasa nitakuonyesha namna ya kuweza kufanya registration. Kwa hiyo hapa, ili kuweza kupata registration link, basi utawatumia message ili wakupe registration link, fomu ya kuweza kusign up. Kwa hiyo utaweza kutuma maombi au utaweza kuwa check kwenye support kwenye Telegram, au kama unatumia WhatsApp basi utawatumia kwenye WhatsApp. Okay, baada ya kuwatumia basi utapewa link. Baada ya kupewa link utaweza kujiunga, na ukishajiunga basi uta start mining na utaendelea kupata commission zako za kila siku. Asante na karibu.